maisha ni magumu. Hata sahi nimetoka kwa mambo ya church, tulikuwa tuna wadai na bishop, maisha ni magumu sana. Wananchi wanateseka, wananchi wanaumia, na mimi kama mhubiri, mimi ninajua zaidi kwa sababu niko na Wakristo kanisani. Hata ukiangalia the way they used to give kanisani, hawatoi kwa njia hiyo. Wakristo wameumia. Biashara mingi ndogo ndogo imefunga. KRA wanarukia watu. Hata mimi nimeshangaa juzi manager wa constituency ananiambia KRA wamemtumia notice kwamba Lurambi constituency iko na nyumba za kukodesha. Wanataka ushuru. Government to government. Yaani hata government ya yellow government yenyewe. What a joke. Eh? It is Lurambi constituency walipe ushuru ya rental. Kwani nani anajua hapa Lurambi constituency tuko na rental? Rental tumetoa wapi manyumba ya rent? Hapa Lurambi ni Manyala ke alijenga. Ni nani? Ni Brown Zuma alijenga. Who built? So uchumi ni mbaya. Na tunaambia watu wetu wajikaze. Sisi ambao tumezaliwa huku Western. This is my clarion call. Wajikaze, watumie mvua. Wapande vyakula. Kila mtu akuwe na kuku kadhaa, akuwe na ng'ombe moja mbili, akuwe na kondoo mbili. Na pia mimi nataka kusii watu wetu. Kila mtu ambaye ako na shamba, akuwe na 1 acre ya miwa, ama half an acre, kwa sababu as your leader, miwa imekuwa profitable. I'm a farmer and I can tell you without any shadow of doubt that ukiwa na miwa itakusaidia kulipa school fees. Kwa sababu hata ukitegemea basari ya governor ama ya mbunge, a drop in the ocean. Kama hapa Lurambi, hata tukikata hiyo 180 million yenye tutapewa paia, yote tupeate kwa basari, it's never enough. Sababu tunapata application ya watoto 22,000. If you give every child 10,000, that's 220 million. Ukipeana 5, that's 110 million. Sasa hata budget yenye CDF au ulioperate. So needs are many, wazazi wajikakamue. Na ujumbe wangu wa mwisho, wakati huu wa Christmas, tunakuwa na kujisikia na kuspend on thriftily. Tujue ya kwamba wale ambao tuna watoto, January inakuja. Tunaponunua nguo na kuenda wengine ambao wanaenda kukunywa kwa ba nini, tukumbuke kwamba we may line up kwa waheshimiwa in January na huenda watakuwa na pesa ya kupeana kwa watoto wetu.